This was school bus. Illegal school bus. Yaishi yai ni yai place. Pia ili ilikuwa on fire. Ambaye watu yenu wenu wamepewa sponsor. Wanachoma hapo. Unachoma. Pasoti yako imetoka. Mungu, aliye juu, usilale. Ujibu unatupata na ansa ya kuchoma kanisa kila wakati. Tutakuwa tukiabudu na wengine wanakuja kwa nini? Tutakuwa tukitoa sadaka na wengine wanakuja wanasoma. Na tuna mali yetu tunaweka kila wakati kwa kanisa. Ile pale ya kuabudu Mungu tunaheshimu na tupatie kanisa usemiao. Unabeba faida gani? Utabeba, utaenda naye. Umebeba faida, umeenda naye kwako. Na aliyejua nani? Na nimelia na machozi yetu yametoka hapa. Ni kama kifo ya binadamu. Mungu atajibu. Mungu atajibu. Mungu atajibu. Na langu. Mungu atajibu. Na ukifanya, hapo unasema wewe sio Kristo. Mungu atajibu. Mungu kama rafiki. Hadi ile gari ilichomwa. School bus. School bus hiyo? Wa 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 wa. Chami ni aje? Ulienda? This was school bus. Illegal school bus. Yaishi yai ni yai place. Pia ilikuwa on fire. Ambaye the damage ili take place hapa vibaya sana yani. These are those shops.
So guys, mkiona napeleka saa kwa kanisa sai. Kanisa lichomwa jana ama lichomeka jana. And this is how the situation is in Kibra. This is now the church here. Yeah. Before, in Chomwajana, everything is gone down, and as you can see, Where tell me that I'm going to be